Kwa kweli nizungumze kwamba tumepokea taarifa hii ya msiba wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Tumepokea taarifa hii kwa mshtuko mkubwa sana. Tulipoipata tumepata mshtuko mkubwa, lakini kwa kuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu tumekuwa hatuna la kufanya, lakini ni jambo ambalo limetupa mshtuko mkubwa sana. Tunategemea kwamba kwanza ni wahusie Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na sisi watu wa Tanga kwa ujumla wake, kwamba tuwe na subira. Pamoja na kuwa na subira hiyo, tunataraji kwamba inshallah Mungu akijalia yale aliyokuwa ameyaanzisha mheshimiwa basi yataendelezwa na aliyokuwa wapo. Haya ndiyo ni matarajio yetu, kwamba yale ambayo mheshimiwa yafanya maendeleo mengi kwa kipindi cha muda mfupi, tunataraji wale watakaopata nafasi hizo kwa kushirikiana na sisi wananchi tutakwenda mbele zaidi. Mimi namtakia mheshimiwa almarhum Mwenyezi Mungu aiweke roho yake pale mahala panapostahili kwa uwezo wake. Taarifa ya kifo cha marehemu, mimi binafsi na nategemea na wenzangu wote tumeipokea taarifa hii kwa mshtuko mkubwa sana. Yaani ni jambo ambalo limetushtua sana. Kwanza kwa sababu imetufikia taarifa hii ghafla, na tarajio letu ni kwamba angeweza kuyamaliza baadhi ya mambo mengi ambayo kwamba ameanzisha, ambayo ni ya kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna vilio viwili. Tuna vilio vya kwamba tumeondokewa na kiongozi wetu mkuu wa nchi yetu, lakini vile vile kama wanadini tumeondokewa na mshirika ambaye kwamba alikuwa na mchango mkubwa katika mambo ya dini. Kikubwa zaidi, kwanza mheshimiwa alikuwa akihimiza sana amani. Amani. Ili kumwenzi mheshimiwa rais ni kuhakikisha tunaiendeleza amani ya nchi yetu pamoja na utulivu na mshikamano wa pamoja. Haya ndiyo mambo ambayo mheshimiwa rais alikuwa yeye anatoa kipaumbele katika kuyasimamia.